kutoka kwa Pastor Andegunyu linazungumza kuhusu pumziko sehemu ya 10. Pumziko ni matokeo ya kitu kilichofanyika au kutambuliwa na kutambulishwa. Pumziko ni jina la kitu ambalo limetambuliwa na kutambulishwa, ikiwa na maana pumziko ni matokeo ya kitu ambacho kimetengenezwa, kimefanyika au kimeumbwa. Na kwa kuwa kila mmoja anatengeneza kitu cha kumfaa yeye, ikiwa na maana cha sura yake yeye, basi hicho kitu huwa ni pumziko kwa yeye aliyekifanya. Huwa ni cha pumziko kwa yeye aliyekifanya. Ndio maana nimekuambia hivi, pumziko ni matokeo ya kitu ambacho kimefanyika au kutambuliwa na kutambulishwa. Kwa neno moja, pumziko ni matokeo ya uumbaji. Ni matokeo ya uumbaji na kufanya hicho kilichoumbwa, hicho kilichofanyika, kimefanyika kwa pumziko la yule aliyekifanya. Kimefanyika kwa pumziko au raha ya yule aliyekiumba au aliyekifanya, aliyekitambulisha na aliyekitambua kwa sura yake kwamba hichi ni furaha yangu, hichi ni raha yangu, hili ni pumziko langu. Kwani hakuna awaye yoyote anayetengeneza kitu ambacho sio cha kumfurahisha yeye, ikimaanisha sio cha sura yake yeye. Hakuna yoyote anazaa mtoto au anaoa mke au anaoa mume au anafanya chochote kisicho cha kumfurahisha yeye au cha kumpumzisha yeye, ikimaanisha kisicho cha pumziko lake. Na kufanya chochote kinachofanyika, chochote kinachotendeka, chochote kilichoumbwa, kimeumbwa kuwa furaha au ni cha furaha ya yeye yule aliyekiumba. Ni pumziko la yeye yule aliyekiumba, ikimaanisha ndiyo sura au raha ya yeye yule aliyekitengeneza, aliyekiumba, aliyekifanya au anayekitambulisha na kukitambua kwamba hichi ni pumziko, hichi ni raha yangu. Na ndio maana popote pale, kwa jinsi ya uwepo hapo ulipo, upo kwa kuwa umeumbwa, upo kwa kuwa umefanyika. Chochote kile kipo kwa kuwa kimetengenezwa, kipo kwa kuwa kinatambulishwa na kutambuliwa, kipo kwa kuwa kimejulikana kwamba ni pumziko au ni raha yake yeye aliyekifanya na kukitambua, ikimaanisha ni furaha ya yeye aliyopo.
Kwa kuwa yoyote aliyopo yupo akiwa ametambuliwa, ikimaanisha ni pumziko la yule aliyemfanya au kumtambua. Basi hata wewe popote pale ulipo, kwa kuzaliwa kwenye familia hiyo, ni pumziko la yeye aliye pumziko kwa kufanyika kwake na yule aliyemfanya. Wewe ni pumziko la huyo aliye pumziko kwa kufanyika kwake na kuwepo sawasawa na kuwa pumziko kwa yule aliyemfanya. Na ndio maana limeitwa ni pumziko. Ni pumziko kwa yeye aliye pumziko. Ni pumziko kwa uwepo wako wewe hapo ulipo. Ni pumziko kwa uwepo wake yeye aliye pumziko katika jinsi yoyote, katika jina lolote. Kwa kuwa hata naye yeye yule amefanyika, napo akawepo hapo alipo. Na kwa jinsi ya kufanyika kwake amekuwa ni pumziko au raha ya yule aliyemfanya. Ndio maana hata unapokwenda kusafisha shamba lako, hapo shambani kwako hapo, unasafisha kwa raha yako. Unajua nikisafisha hivi ndio raha yangu, sio raha ya mwingine yoyote, ndio raha yako. Kwa kuwa hakuna anayefanya kwa ajili ya raha ya mwingine, kwa kuwa kamwe hakuna awaye jua raha ya mwingine, isipokuwa yupo anaitambua na kuijua raha yake, yani pumziko lake. Na ndio maana chochote anachokifanya anakifanya kwa ajili ya utambulisho na kutambuliwa kwa raha yake. Ndio maana hapo wewe mtoto ni raha ya wazazi wako, ni raha ya wazazi wako inavyoonekana, ni raha ya baba, ni raha ya mama, ni raha ya familia hiyo, ni raha ya ukoo, ni raha ya uwepo wote. Kwa kuwa unapozaliwa au kufanyika kuwa ni wa raha ya huyo, moja kwa moja unakuwa katika utambulisho wa kila mmoja kwa kukufanya kwake katika jinsi ya raha yake. Ukiwa ni mtoto kwa baba yako, maana yake umekuwa ni ile raha ya baba, ni ile raha ya mama. Moja kwa moja umekuwa ni raha kwa babu kuwa babu, umekuwa ni raha katika taifa, katika jinsi ya hivyo ulivyo hapo ulipo. Ndio maana ulipo popote, wewe ni pumziko. Katika uwepo huu, wewe ni pumziko, ikimaanisha kwamba umetambuliwa na pumziko hili. Umetambuliwa na pumziko kwa jinsi hiyo ya uwepo wako hapo ulipo, kwa kutambuliwa na yeye aliyopo. Kwa kuwa naye yeye aliyopo, naye ni pumziko. Ni pumziko lake yeye aliyemfanya, nawe ni pumziko lake yeye aliyekufanya. Naye ni pumziko kama vile jinsi wewe ulivyo pumziko kwa kufanyika kwako naye aliyopo. Kwa hiyo sura inayotambulisha pumziko ni uwepo, ikimaanisha kwamba sura yoyote iliyopo ndiyo iliyo pumziko
au raha kwake yeye aliyopo, ikimaanisha kwake yeye aliyoifanya na kuitambua na kuitambulisha. Embo, acha nikwambie kitu kimoja hapa, kwamba wewe ukifanyika na kuwa ni raha kwake yeye aliyekufanya, moja kwa moja wewe ni raha ya chochote popote pale kilipo kwa kufanyika kwako. Kwa kuwa ukifanyika na mmoja tu, basi tayari umefanyika na uwepo wa chochote kilichopo kwa raha yake. Tayari umefanyika na uwepo wa chochote kilichopo kwa pumziko lake. Tayari umetambuliwa na kutambulishwa na chochote kilichopo kwa raha yake. Ndio maana nimekwambia hivi, ukitambuliwa na kutambulishwa na mzazi kwa raha yake, moja kwa moja tayari umetambuliwa na taifa kwa raha yake. Tayari umetambuliwa na mama kwa raha yake. Tayari umetambulishwa na kutambuliwa na bibi yako kwa raha yake. Tayari umetambuliwa na kutambulishwa au kufanywa na babu yako kwa raha yake. Yeye amekuwa babu kwa raha yake. Yeye amekuwa bibi kwa raha yake. Lenyewe limekuwa taifa kwa raha yake. Kila chochote kilichopo kwa jinsi ya uwepo wake kimekuwa katika jina hilo, kwa uwepo huu wako hapo ulipo, kwa kukutambulisha kwake na kukutambua kwake kwa raha yake, yani pumziko lake. Kwa kuwa chochote ambacho kinakufanya, chochote ambacho kinakutambulisha, chochote ambacho kipo kimekufanya wewe kwa raha yake na si kwa raha yako. Na ndio maana uwepo wowote ule katika jinsi ya uwepo wako hapo wewe uliyetambuliwa na pumziko hili kimefanyika au kipo kwa raha yako na sio kwa raha ya yule. Mke wako nyumbani kwako yupo kwa raha yako na sio raha ya watoto wako. Mume wako nyumbani kwako yupo kwa raha yako na sio kwa raha ya watoto wako. Baba yako, mama yako nyumbani yupo kwa raha yako na sio kwa raha ya mama yako na sio kwa raha ya baba yako, na kufanya kwa jinsi ya raha au pumziko lako ni ya upekee kwako tu na si kwa mwingine. Kusema mbona baba ampi raha mama kama anayonipa mimi mtoto, hiyo raha ni ya kwako tu. Mama yako ni mama yako tu na sio mama yako kwa baba yako, kwa baba yako. Kwa kuwa huyo mama yako kwa baba yako anapokea raha au pumziko la kuwa mke. Unakaa unasikitika, mbona baba wa yule hampi mtoto wake kama raha anayonipa mimi baba yangu? Unakaa unaumia, mbona yule hapokei raha ninayoipata kwa baba yangu kama ninaipata mimi? Anayo raha yake ya pekee na wewe unayo raha yako au pumziko lako la pekee.
ni la kwako tu, mwingine halipati hilo. Na yule analo la kwake tu ambalo daima haulipati, na kufanya yoyote kuwa ni pumziko kwa kila mmoja katika jinsi yake. Wewe kuwa ni pumziko katika kila mmoja kwa jinsi yake. Kila uwepo wa chochote kwa jinsi yake. Baba atapokea pumziko lako, pumziko lake sawa sawa na jinsi ya yeye kuwa baba. Mama anapokea pumziko lake sawa sawa na jinsi ya yeye kuwa mama kwako. Lakini akilitafuta raha ya baba anaipataje kwako, haipati hiyo, sahau, haipo. Hata umjilazimishe kwamba umpe upendo kama vile baba anavyopata kwako, wewe haumpi baba yako upendo, bali baba yako anaupata upendo kwa kukufanya kwake wewe kuwa mtoto kwa jinsi ya yeye kuwa baba. Wala wewe haumpi yoyote furaha, wala haumpi yoyote kuwa chochote, bali yoyote anapata pumziko au raha sawa sawa na jinsi yeye alivyo kwa kukufanya kwake, ikimaanisha kwa uwepo wake. Wewe umekuwa pumziko. Kwa hiyo haupo kujifanya hivi au kufanya hichi ili umpe pumziko yeye yule. Kwa jinsi ya uwepo wake yeye kapokea pumziko. Muda mwingine unajiuliza, hivi baba anaipata raha kweli kama vile mama anavyoipata na kuionyesha? Unajitahidi sasa ufanye kwa mama ili aendane na baba, au ufanye kwa baba ili aendane na mama. Na kuambia hivi, wewe haumpi yoyote, bali ulivyo ndivyo ulivyompa yoyote pumziko. Kwa kuwa yoyote amekufanya kwa pumziko lake, amekufanya kwa raha yake. Ndio unakaa umeshika tama, mwanangu atapata furaha kweli kama yule mtoto wa jirani anavyopata? Huyo atakuwa nimempa pumziko kweli au raha kama yule anavyopata? Hebu tambua, wewe uliye pumziko haujajifanya, bali umefanyika na kila mmoja umekuwa ni wapumziko lake kwa jinsi yake yeye. Kwa kuwa amekufanya na kukutengeneza kwa jinsi yake yeye, kwa jinsi ya uwepo wake yeye. Jinsi ya uwepo wa kuwa mtoto moja kwa moja mama, umekuwa ni pumziko la mtoto huyo sawa sawa na kwa jinsi yake, naye hupata furaha na pumziko la jinsi ya uwepo wako huo. Najiuliza, sijui nijikate kwa baba, naona mme wako ndo anapata raha zaidi kuliko watoto wako. Unaona watoto wako wanapata raha kuzidi mume wako au mke wako, kuzidi taifa lako au na chochote kile. Nakwambia hata mnyama, mdudu huyo mdogo, chembe yoyote inapata raha, inapata furaha, inapata pumziko kwa jinsi ya uwepo wake. Kwa jinsi ya uwepo wake imekufanya wewe kuwa hapo katika jinsi hiyo, nawe hapo ulipo ni pumziko au raha yake yeye, au kila chochote kilichopo kwa jinsi ya sura yake.
Ndio maana ya pumziko, kwamba pumziko hili, pumziko hilo, pumziko katika jinsi ya uwepo wowote ule hapo ulipo. Pumziko limetambuliwa na kutambulishwa na uwepo, kwa kuwa kila kilichopo kimekufanya na kukutengeneza kwa jinsi ya furaha yake na sio ya furaha yako, kwa jinsi ya furaha yake na sio ya furaha yako, na kufanya pia chochote katika jinsi ya uwepo wako kipo kwa kufanyika kwa furaha yako na sio kwa furaha yake, ikimaanisha ulipo hauna jinsi nyingine ya kumpa pumziko yule bali kuwepo, kwa kuwa uwepo huo ndio pumziko la yoyote aliyopo katika jinsi ya sura ile, katika jinsi ya uwepo ule, katika jinsi ya uwepo wake kwa kuonekana kwake vyovyote vile, katika jinsi ya kuonekana kwake vyovyote vile, ndio uliokufanya na kukutengeneza wewe uwe hapo ili uwe ni raha ya yule, kwa kuwa jinsi alivyo yule ndio ameitambua na kuitambulisha raha yake ilivyo kwa jinsi ya wewe kuwa hapo ulipo, popote pale ulipo. Ndio ni Pastor Andegunyo anazungumza kuhusu pumziko, na hapo ulipo upo katika pumziko hili, na pumziko ninalokupatia si pumziko lolote katika jinsi yoyote, ni pumziko la uwepo wangu hapa niliye pumziko, nikikupatia pumziko kwa jinsi ya uwepo wangu vyovyote vile, katika jinsi yoyote hii nikikupatia pumziko, kwa kuwa katika jinsi ya uwepo huu nipo kwa kufanyika nawe uliopo, nipo kwa kufanyika na kutengenezwa na kutambulishwa nawe uliopo. Ndio maana umenifanya mimi kuwa hivi katika kuwa pumziko lako, kuzungumza yaliyo ya pumziko lako, ya kuzungumza yaliyo ya raha yako, sawa sawa na jinsi popote kwa kuwepo kwako, na raha unayoipata, pumziko unalolipata hapa ni la jinsi ulivyo hapo ulipo. Kama ni mgonjwa, utapata pumziko sawa sawa na jinsi ulivyo mgonjwa, na ukafurahia kwa jinsi ya kunifanya mimi kuwa hapa katika uwepo huu wa pumziko sawa sawa na sura ya kunitambulisha kwako, yani uwepo wako hapo ulipo. Kama ni masikini, kama ni tajiri, kama una kansa, kama una madeni, kama una jinsi yoyote ile, unakuwa katika furaha na raha, yani pumziko sawa sawa na jinsi vyovyote vile ulivyo kwa uwepo wako, kwani uwepo wako huo ndio ulionifanya na kunitengeneza na kunitambulisha kuwa hapa ni kupumzishe, kuwa hapa kuwa pumziko lako. Na kwa jinsi hiyo ndio ninavyokuambia hapo ulipo upo
katika pumziko, kwa kuwa pumziko limetambuliwa na uwepo, na kwa jinsi ulivyo hapo ulipo, kwa kuwa nawe umetambuliwa na uwepo, wewe ni wa pumziko hili, wewe ni wa kupata raha na pumziko hili. Basi si shaka, popote pale ulipo, katika ndoa hiyo, katika familia hiyo, katika kabila hilo, katika dini hiyo, katika dunia hiyo, katika mbingu hiyo, katika ulimwengu huu, katika uwepo huu, katika jinsi yoyote ile, pumziko liko hapo pamoja na wewe sasa hivi, sawa sawa na jinsi wewe ulivyo, kwa jinsi yako, kwa silika yako, kwa mwonekano wako, vyovyote vile, kwa uwepo wako hapo ulipo. Pumziko katika kazi hiyo, pumziko katika ugonjwa huo, pumziko katika afya hiyo, pumziko katika uchumi huo, pumziko katika madeni hayo, pumziko katika sura hiyo, pumziko katika kansa hiyo, pumziko katika HIV hiyo, pumziko katika biashara hiyo, pumziko katika taasisi hiyo, pumziko katika masimango hayo, pumziko katika vita hiyo, pumziko katika kila jinsi ya hapo ulivyo, popote pale, kwa uwepo wa mwonekano wako, kwa sura yako halisi sasa hivi, pumziko liko hapo. Ndio nazungumza na wewe popote pale ulipo kuhusu pumziko. Imekuwaje kuwaje limeitwa pumziko? Kwa kuwa ni matokeo ya kilichofanyika na kutengenezwa, na kwa kuwa yoyote yule, chochote kile kinatengeneza na kukifanya kingine kwa furaha yake au kwa pumziko lake, na kufanya chochote kilichofanyika au kutengenezwa kuwa ni cha pumziko au cha raha ya yule aliyekifanya. Na ndio maana uwepo wowote popote pale, katika jinsi yoyote ile, ndiyo utambulisho au inayotambua pumziko, na kufanya ndio unaotambuliwa na kutambulishwa na pumziko, kwa kuwa uwepo huo ndio unatambulisha na kulitambulisha pumziko. Kwa hiyo haijalishi wewe uko wapi, katika jinsi hiyo hiyo ulivyo, wewe hapo ulipo umefanyika na sura ya uwepo, umeumbwa na sura ya uwepo, na kuwa ni furaha au raha na kila sura iliyopo, ikimaanisha na kila kimoja kilichopo kwa jina lake. Ni Baba, umekuwa ni raha ya Baba tu huyo mzazi, ni raha ya baba tu huyo mdogo, ni raha ya shangazi tu huyo, ni raha ya mjomba huyo, ni raha ya jirani huyo, ni raha ya taifa hilo, ni raha ya wanyama hao, ni raha ya mama huyo, ni raha ya mume huyo, ni raha ya mke huyo, kwa jinsi ya mwonekano wa uwepo wake yeye tu.
na kufanya kwa jinsi hiyo umekuwa ni raha au pumziko moja kwa kila sura moja, ni pumziko moja kwa kila uwepo mmoja, ikimaanisha kwa kila mmoja aliyopo. Wacha, hili ni pumziko, na hakika ni pumziko kweli, kwa kutambuliwa na kutambulishwa na sura ya uwepo, ikimaanisha na yoyote yule aliyopo, ikimaanisha na wewe hapo ulipo, na kufanya pumziko hili linakutambulisha hapo ulipo, katika jinsi ya sura yako hapo ulipo, katika jinsi ya uwepo wako hapo ulipo. Ukiwa katika jinsi yoyote ile, linakutambulisha katika jinsi ya hapo ulipo, na kufanya ulipo kuwa ni pumziko. Unaishi katika uwepo wa pumziko lako, ikimaanisha ya kile ulichokifanya kwa raha yako, ya kile ulichokitengeneza kwa furaha yako, ya kile ulichokifanya kwa jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, na kuwa ni furaha katika biashara, katika kazi, katika watoto, katika ndoa, kwa mume huyo, kwa mke huyo, kwa baba huyo, kwa mama huyo, katika uzao huo, katika familia hiyo, katika ndoa hiyo, katika uchumba huo, katika uwepo huo, katika kanisa hilo, dini katika Mungu, yani katika uwepo wote, wewe umetambuliwa na pumziko, kwa kuwa wewe upo kulitambulisha pumziko kwa jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, kwa kufanyika, kwa kuwa uwepo wako upo umefanyika. Ulipo si kwamba umejifanya, ulipo si kwamba umejitengeneza, ulipo si kwamba umejifanya na kujitengeneza ili uwe pumziko la yule, bali umefanyika na kutengenezwa kwa raha au pumziko la yule aliyekufanya, yani uwepo mmoja. Kwa hiyo hakuna jinsi yoyote ya kujifanya, hakuna jinsi yoyote ya kujitengeneza, bali jinsi ulivyo ndivyo ulivyotengenezwa, ndivyo ulivyofanyika kwa kila furaha na raha ya uwepo wowote, kwa kukufanya kwake, kwa kuwa kila mmoja kwa kukufanya kwake, kwa kukutengeneza kwake, kwa kukutambulisha kwake, na kwa kutambua kwake kwamba hiyo ndio raha. Amekufanya na kukutengeneza kwa jinsi yake yeye alivyoitambua na kuitambulisha raha au pumziko liko vipi. Kwa hiyo usijali popote pale ulipo, usijali katika jinsi yoyote ile hapo popote pale ulipo, wewe ni pumziko, umetambulishwa na kutambuliwa na pumziko hili, umetambuliwa na kutambulishwa na pumziko hili lililofanywa na kufanyika na jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, lililofanywa na kutambuliwa na kutambulishwa na jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, na kufanya jinsi ya uwepo wako hapo ulipo ndio unaongea huu, ndio unazungumza huu, ndio nilivyo ulivyo hivi, ndivyo unavyoonekana hivi, ukikupumzisha hapo ulipo, kwa kuwa upo sawasawa na jinsi ulivyonifanya, upo sawasawa na jinsi ulivyofanya kwa ile raha yako ya uwepo wako hapo ulipo, ili ukifanyika hivi iwe ni pumziko na kutambua ndio raha yako au pumziko lako. Na bila shaka
popote pale ulipo, kwa jinsi ya uwepo huu ulivyo, ndio pumziko, kwa kuwa pumziko hili liko hapo ulipo. Ndio pumziko kwake yeye aliyokufanya, ndio pumziko kwa wazazi wako, ndio pumziko kwa Mungu wako, ndio pumziko kwa familia yako, ndio pumziko kwa mchumba wako, ndio pumziko katika ndoa yako, ndio pumziko katika uzao wako, ndio pumziko katika kila kitu chochote popote pale kilipo. Ndio pumziko katika chochote popote pale kilipo, kwa kuwa chochote popote pale kilipo kwa uwepo wako kimekufanya hapo wewe ukawepo, ikimaanisha kimekufanya kwa pumziko lake, kwa jinsi ya kuitambua raha yake. Na kwa jinsi ya kuitambua raha yake ni ule uwepo wake, nawe umekuwa katika jinsi hiyo. Ni pumziko au ni raha yake yeye, kwa uwepo wake yeye, kwa kukutambulisha kwake, kwa jinsi ya kukufanya kwake, kwa ule uwepo wake. Ndio maana nimekwambia pumziko hili lipo hapo, limekutambua, na ndio maana lipo na wewe hapo ulipo, ikimaanisha hapo ulipo umekuwa pumziko katika uwepo, umekuwa ni raha na pumziko la kila chochote kilichopo. Kazini kwako hapo, kwenye biashara hiyo, kwenye kazi hiyo, kwenye chochote popote pale kilipo, na hakina sababu ya kusema wewe si pumziko, bali hapo ulipo vyote kilichokufanya ukawa hapo, kilichokutengeneza ukawa hapo, kilichokuumba ukawa hapo, kimekufanya na kukuumba na kukutengeneza kwa sura yake, ikimaanisha kwa raha au pumziko lake, kwa kuitambulisha na kuitambua. Nawe ulivyo hapo umekuwa ni wa raha na pumziko lake yeye aliyopo, aliyekufanya na kukutengeneza hapo ulipo. Na ulipo haupo katika kujifanya, bali upo sawa sawa na kufanyika, na upo sawa sawa na jinsi ulivyofanyika. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, pumziko hili lipo hapo pamoja na wewe, ikimaanisha kwamba hapo ulipo wewe ni pumziko la kila uwepo wa chochote kwa kukutambulisha kwake, ikimaanisha kwamba umefanyika katika pumziko au raha ya kila kimoja kwa jinsi ya uwepo wake. Ndio, kwani unaweza kukifanya au kukitengeneza chochote kisicho cha raha yako? Haiwezekani, bali chochote unakitengeneza kwa raha yako. Hata mtoto unayemzaa ni kwa raha yako. Kama ni mume, ni raha yako wewe uliye mume, uliyetakuwa baba. Kama ni mwanamke, ni raha yako wewe ya kuwa mama, na si raha ya mume wako, na si raha ya mke wako. Chochote unachokifanya ni kwa raha yako wewe binafsi, ni kwa raha yako wewe ya upekee wako wewe binafsi. Kwa hiyo hautafuti mtoto ampe baba yako raha, hauijui hiyo. Hautafuti mumeo ampe watoto wako raha, hauijui raha ya baba kwa watoto wake, raha ya watoto kwa baba yao, huijui. Wewe unaijua hapo ulipo ni raha ya mume kwako wewe, ni raha ya mke kwa mume,
pekee, na ni raha ya mtoto kwa baba yako, ni raha ya mama kwa mama yako au kwa mtoto wako. Kwa hiyo upo kuishi pumziko tu, na wala kumtafutia mwingine raha ya yule ampe yule. Kinachokuhusu ni wewe kumpa raha, kuwa pumziko kwa huyo, na kwa jinsi hivyo katika maisha hayo unayoishi ndio pumziko au ni raha kwake yeye anayekutambulisha na kukutambua, yani uwepo, sura iliyopo popote pale ilipo. Iwe ni mtoto wako huyo anatambua raha yako, iwe ni fulani anatambua raha yako, iwe ni chochote katika jinsi kilichopo kinatambua raha yako, kwa kuwa chochote kimekufanya, kimekutengeneza kwa ajili ya raha yake, kimekutengeneza kwa raha yake, kwa jinsi ya kuitambua raha yake ilivyo, ambao ni uwepo wake huo ulipo. Basi leo ninaishia sehemu hii ya 10. Usikose sehemu ya 11 wiki ijayo, siku kama hii ya leo, kutoka kwa pasta huyu Andegunyo, anayekuletea, anayelifikisha pumziko hili. Pia mafundisho haya ya somo hili na zaidi ya haya linapatikana kupitia ukurasa wa YouTube kwa jina la Pumziko au Pumziko Moja. Basi usikose wiki ijayo katika somo hili linalohusu pumziko, na pumziko hili liko hapo pamoja nawe. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko vipi, pumziko hili nimekupatia. Pumziko hili ni lako, kwa kutamka, kwa kunena, kwa kuonekana katika jinsi yoyote. Hapa nilipo, kwa uwepo huu, hapa nilipo, pumziko hili lipo pamoja nawe, nimekupatia hapo ulipo, kwa kuwa ni lako katika jinsi ya kunifanya kwako, kwa uwepo wako hapo ulipo, kwa jinsi yako hapo ulipo. Pokea pumziko hili la ile furaha ya uwepo wako na liwe kwako.